Sitaki kutamani nisiyo yaweza. Oh baby. Tumeanza kukwama baby tangu lini? Ai, si wewe. Aki ya Mungu. Sijui nikwambie nini mimi. Na kuona hata roho yangu tayari hapa. Nasikia inapomulika. Oi. Nasikia nimeisha nguvu na nimalizaga. Hiyo wimbo nimekuwa kama samaki. Na imbaga baka ninaanga. Mtoto. Kai, tebuli angalia tena. Oi, kai. Nimekuonea pale. Eh? Macho toko tu tunanivuruta, tunanivuruta. Baka penye huko. Okay. Ngoje lakini. Unanishautia wani? Kai. Sikusema mimi ni baby girl, tena unanishautia. Unajua mama ako huko. Sijashau. Hivyo ndio wanaongeaga hata wewe. Si unajua? Eh, nizongee. Usikie mambo sasa, eh? Eh, alafu sasa. Unataka uongee pole pole juu ziko tu hapa. Hapa ni unajua bana. Hii ni vibration ya mdomo. Na kwa kati. Ah, sio kupenda. Sasa na mimi naongeaga hivyo. Tena sasa umeanza kunitoa makosa. Sasa si unashau tunaongea na nguvu. Watu wako kwa. Sawa basi. Siongei tena hivyo. Hey! Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Ndiyo sikatai, unajua mina ungeaga hivyo. Sasa unaona ukiona hii, ona pesa. Pesa. Bipara sikuizi ni pesa. Mbaka bichwe, tunangolewa bichwe zinaenda kuhuzo. Najaribu kuongea. Kako. Kweni ukona sister? Unajua hii sauti yangu inatokaga hivyo hivyo. Sasa sometimes ni understand hivi tu. Nakwambia. Ayodi ma. Wewe na shida yako. Wewe na wewe una kanga ghost. Unanistua nini wewe? Unajua venye umenistua hata mtu anaweza anguka hapa. Huyu ndio sister hapa. Ni sister yangu mdogo ndiko anakuja. Najua ningeanguka sasa amenikopa. Sasa unani? Wewe na unakujaji hapa kama ghost. Umefika hapa saa ngapi? Na unani? What are you saying? Unataka mami pia kuja hapa anze kunipigia kelele. Hapana. Hata wiki mbili asitesha. Tangu urudi. Unataka nini? Unitoa kwa bana yako. Sasa umeanza kukatiwa tena. Tena kwa acid. Naenda kuambia mama. Ni mama unatengeneza vipi? Unatengeneza. Wewe unasema nini? Mimi nataka nikupatie hii kama zawadi na wewe hii maneno hii iishe. Na wewe ndio gani? Phone duty. Na upate ya kukula ukienda shule. Pesa. Kama mtaki niseme. We enda home. Continue. Na uende ukamaliziwe kunyolewa. No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are doing. Do they use your generation to play? Do they use your next generation to play? Kameenda kata sema.
It's high. I can't bang. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.